mmoja weka juu, mkono wa sadaka. Mkono ambao una sadaka weka kwenye tumbo lako la uzazi. Wote hapo kuna changamoto karibia wote. Tumbo lako la uzazi ni chini ya kitovu cha kwako. Chini ya kitovu ndio kuna tumbo la uzazi. Hapo ndipo ilipo shida. Wote nguvu inapita hapo. Na kuna vitu vinamoka sasa hivi. Mungu, watu hawa kwa majina yao wamekuja mbele zako, wamebebelea sadaka zao mikononi mwao. Neema ya Alfa na neema ya Omega iko hapa katika jina la Yesu. Uliniambia namna na namba za kodi, namba za walizofungwa nazo kwenye vizazi vyao. Moto upite ukate kila aina ya kifungo na kamba mara moja. Wale waliotawaliwa katika ulimwengu wa roho, utawala unavunjika sasa. Wale waliotupiwa magonjwa aina ya kansa, aina ya kukataliwa, aina ya uharibifu, yanatoweka katika jina la Yesu. Yes. Moto Rabashanda Rabos Rababosekeki. Pepo, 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 nguvu za giza. Wewe ambaye ulipata kansa kwenye huu mwili, sikia, nakupiga, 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 nakupiga. Nakupiga kwa jina la Yesu. Toka. Ya badala mazuri ya wasa. Toka. Wachalana. Wachi. Toka. Kari ya masaka shika hapo kwenye tumbo lako. Lete hiyo sadaka. Ria basanta nika saya. Ria kayanda rabakoya. Shaka ria basanta karabakoya. Pepo. Umezuia maisha yako. Au sio? Umezuia sana maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono hapo. Omba. Kari ya maisha, kari ya karianda. Shika sadaka yako. Kari ya bosi. Moto. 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 Tawala za mapepo. Tawala za kuzimu. Tawala za ufalme wa giza. Majority, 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 majority. Kari ya mashaka, maagano ya kishawi, kari ya mosi, kari ya masa, yeketeri yako, sheketeri ya masa. Siweka kuweka riaka yanda, riaka yanto, riaka masaka, kera, riaka ya, riaka taraba. Wasogeze nini, Mungu bado yuko kasi. Huyo operation inapita. Shika kwenye mabega hapa katikati. Shika katikati. Sogeza na huyu. Sogeza na huyu. Aida na basata na huyu. Hallelujah. Kiwezekana wapelekani hata huko juu. Nataka hii ni roho inayoishi katika ulimwengu wa kiroho.